naitwa Daniel. Na nimetoka Kariobangi, hapa ndio nafanyia job. Kazi yangu ni car wash, kuosha tu magari, ma carpet. Mimi kwangu nina vote. Kwa sababu kuna msee mwenye ako area na najua, namjua. Amekuanga tu huko ground. Kufanya shughuli yeye ajai, sijaiona akiwa politician. Naongelea kuhusu MCA mwenye nachagua. Huyo ni mtu tumekuanga tu na yeye kwa machama, ku hustle. So nitakuona kama mwenye tumekuwa na yeye kama naweza shughulikia yote. Kuvote ni kitu ya maana sababu as long as naamka hivi na kuja hapa job niko na amani, naweza fanya kitu yote yenye nataka, niko free. Bado hiyo ni kitu ya maana. Unaona? Na tena kusema uta vote itabakia hivyo hivyo tu. Hiyo shida uko nayo yenye unafanya useme uta vote, hiyo tutakaa tu nayo. Jaribu kutafuta change. Naweza ambia tu watu wa kivote, mtu angalie ni nani unavotia. Usivotie tu mtu juu ako na jina ama kuna venye tu ako. Votie mtu kulingana na anaweza fanya nini. Hapo mbeleni ndio akuja kwa bakula, ni nini amefanya? Sio ati amekutoka tu na huko amekuja tu anataka kula.